niko tu na haya ya kusema life ile mzuri si maisha ile inaenda una straight graph. Life iko na daily challenges zake, na ile kitu naambia vijana sio kupenda kwenyu that tunapitia maisha kama hii. Hata mimi kijana mdogo, hata mimi sijaipata rahisi, kila siku ni struggle, but ile kitu nataka kusema, as we fight for the liberation of our youth, just embrace suffering not as a bad thing and not as a thing that you should go through, but as a thing that should teach you that your government has failed you and it's time for you to act. That is why I felt it in my heart. Hata kama rafiki yangu hapa Hunter the Lion, hata kama amekaa na hizi nguo, angalau kitoka hapa atafutiwe hata t-shirt moja mbili na longi safi, kijana naye aende afurahi. Juu siwezi mfanyia kila kitu, lakini ile kidogo mimi na wewe kama Mkenya tunaweza mfanyia ndio itamata in the end. Asante. Asante. Jana bado ni kijana mdogo, na pia yeye akuwa amejulikana. Ile kukuja kwa media pia inaweza kuwa imeweka kijana pressure kidogo. Kijana anataka aongeza, lakini tunasema kijana asikize wazee. Jua wazee ndio wamekuwa nao, ndio wamejua vile vitu zimekuwa zikifanyika. Kijana ajaika kwa hizi forums za investigation, akubali tu investigation ifanywe, akuwe kijana mzuri ule mtiifu, ndio baadaye asikuje ku regret anayosema saa hizi. Asante. Thank you. Kusia kidogo historia ya General Ogola kidogo, kwa ule ufahamu unayo kidogo kama wewe. Sasa mimi kitu ya kwanza namuamini Mungu aliye juu. Yes. Na naamini maisha ni safari. Mtu anaweza zaliwa na mwishowe aje akufe. Lakini ile kitu nataka kusema kwa mtu aliye na cheo kama Ogola, kifo yake si kitu ya kuchukuliwa kwa udogo hivyo. Ule ni CDF, na CDF ni mtu ana operate at same level na presidential operation. Yes. So tunasema tu if it was a human error, let the investigations be done. You know, kama ilikuwa human error, mechanical error, ama ilikuwa system error within the craft, so that the truth is said. That is why I agree na Oburu kusema investigation ifanywe, because of the previous investigations that have been done in this country from as early as the independence era, vitu zimekuwa zikitokea after, which comes to confirm the truth that maybe the people had thought. So tunasema hii pia ifanywe tu kama hizo zingine. Kama Ogola ilikuwa amekufa natural death, wananchi watakubali. Yes. Vile walikubali azikwe, na kama kulikuwa na kitu pia isemwe, na hiyo story iishie hapo. Wakenya wajue tu that next time we should not have a general dying out of mysterious circumstances or a person of a bigger figure. Na ndio, if the president meant what he was saying about extrajudicial killings, let him prove that to us, the people, by giving a detailed report of the matter of Ogola. Thank you very much. Na unasemaje kwa kijana? Nimesahau, na ni kitu ya maana sana. As we are having the floods, yes, we must also categorically talk about the doctor's strike. Yes. Because of the very basic things that we need as the people of Kenya, one is healthcare. Now it's very sad that for more than a month, doctors have been in strike and nobody is talking about it. It is high time this is brought on the table. The doctors are hard. Their parents paid money so that they go to school and learn. They are learning so that they can earn a decent life. There's no way you are going to school to get a specific amount of money, then a group of people are starting to say that they want to deduct your money by half. It is not fair for their parents, it's not fair to them, it's not fair to their dependents. We are saying that the government should come back to sobriety and engage the doctors with a lot of sobriety. Kenyans are dying and it is not good, it is not helping any one of us. Madaktari wasikizwe. Asanteni. Na Mweshi, kabla